shine na nimependeza. Bwana, moja kwa moja ni Dakau Outfit, kutoka pale Kimara mwisho njia kuelekea Kingongo. Ukifika pale TRA, moja kwa moja basi duka la dawa, upande wa huku kuna duka moja zuri kabisa, linaitwa Dakau Outfit. Hakisha kwamba nenda pale kapate pamba za kijanja. Unajua tena, wadau mbalimbali wanaenda pale, wana shine, wanapendeza. Lakini pia unaweza kupigia namba kupitia namba zao za simu, ni 0787 05 80 23, au 0678 24 33 66. Dakau Outfit, mitandao ya kijamii Dakau _ Outfit utawapata. Bwana, mambo vipi mzee? Mzuka bwana. Kama bwana, wewe unajisikia umefanana na nani yani kwa ulivyo? Hujawahi kufanana, watu wanakuambia umefanana na nani? Hajawahi kupiga piga kelele kidogo? Hamna, watu hujawahi kuniambia nimefanana na nani. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Kachu MC. Sasa Kachu MC, wewe umefanana na Kachu au? Umefanana wewe mwenyewe mzee? Ya, nimefanana na mimi mwenyewe. Bwana Kachu MC, wape burudani kidogo ya Tanzania. Sigia, sigia, we mafundi fundi, mafundi wana mauzi, mafundi fundi, mafundi wana makuzi, wote twende fundi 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 wana. Fundi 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 noma sana, mwanangu usiombe ukutane na fundi simu, ukimwachia simu lazima atakutia ndimu. Mama usiombe ukutane na fundi gari, ukimwachia gari anaenda kujivinjari. Wanangu usiombe ukutane na fundi landa, kabati hajamaliza nataka kazi ya kitanda. Kidevu usiombe ukutane na fundi cheleani, yani nguo shampa kuishona ndo mtiani. Wala sante sana Kachu, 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 Kachu MC. Usiombe mwana ukutane na fundi mwanangu, ukipeleka mwanangu tu dude lako hili, basi mwisho wa siku naye atalifanyia mambo mwenyewe. Bwana Kachu MC tuko naye hapa, moja kati ya msanii wa Singeli ambaye kwa kweli anafanya vizuri sana, lakini pia anahitaji support kubwa sana kutoka kwenu wadau wa muziki huu. Tambua kwamba Kachu MC ni moja kati ya msanii ambaye kwa hivi sasa anasema leo anakuja kutambulisha kopo jipya, ili Watanzania waweze kuona kabisa kwamba ni jinsi gani. Bwana, paka sasa hivi ni ngoma ngapi? Nyingi sana, nyingi sana. Mimi najua wewe mzoefu wewe. Nyingi sana. Yaani azihesabiki baba. Azihesabiki. Ah, bwana, katika ngoma zako ambazo zimeiti ni ngoma ipi? Ngoma zipo nyingi, zipo nyingi. Taja mbili tu. Mbili? Kuna Wazimu Wako. Wazimu Wako. Kuna Fundi. Kuna Fundi pia. Bwana, safi. Leo tunakuja kutambulisha ngoma gani? Hapa leo nimekuja kutambulisha kuna ngoma yangu mpya hiyo. Inaitwa Boda Boda. Boda Boda. Yeah. Umemshirikisha nani au umeimba tu mwenyewe? Nipo mwenyewe hiyo Boda Boda. Pia nimekuja kutambulisha na ngoma ambayo Fundi, hiyo Fundi ambayo ina trendi. Au vipi? Yeah. Bwana, kesho sisi tuna bonge la show. Umelisikia? Show nimesikia, nimeona bango. Na lounge pale. Yeah. Vipi? Unawaambiaje wadau na wewe mwenyewe pia? Mimi naambia wadau ili wafike mapema, tutakuwepo pale. Au vipi? Utaliamsha Kachu pale. Kama kawaida. Mimi nakuamini mzee. Yeah. Kopo jipya ambalo tunalitambulisha leo linaitwaje? Waambie wa Tanzania. Kopo jipya tunalitambulisha leo, kuna Fundi ipo ambao audio kama audio, ila Boda Boda hiyo ina video. Okay. Yeah, kwa Fundi ipo audio, Boda Boda ni ipo video na audio yake. Kwa tunaanza ipi? Hapo. Tuanze na Fundi kwanza. Tuanze na Fundi kwanza. Tuanze na audio kwanza kwa Fundi, alafu baada ya hapo tunaenda Boda Boda na video. Ya. Na video upande Boda Boda director ni nani? Director. Director anaitwa Kadigo. Kadigo. Okay, katika ngoma zako zote ulishawahi kumshirikisha msanii gani? Mimi. Kwa Singeli. Kwa Singeli, Buda Zone. Ndio. Shia kuimba naye. Mm. Ya. Yeah. Wasanii wengine wengine wa nyumbani kwetu, si unajua si kwetu kibaa kidogo ile. Okay. Kuna wasanii watu wanajificha ficha sana kombani ile, ndio hivyo yani. Au vipi? Sasa. Yeah. Bwana, mimi naona kwa sasa hivi sasa tunakwenda kusikiliza ngoma kali sana, ngoma ya Fundi. Audio, lakini baadaye pia tutakuja kuona video kali Boda Boda kutoka kwa Kachu MC. Kwa muda huu Mada Music, kazi kwako mzee, tupe burudani. Na Mr. Burudani, najua jua, najua. Sikia, sikia, sikia. We mafundi fundi, mafundi wana mauzi, mafundi fundi, mafundi wana makuzi, mafundi fundi, mafundi wana mauzi, mafundi fundi, mafundi
wana makusi wote twende fundi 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 bwana fundi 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 noma sana fundi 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 bwana fundi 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 noma sana fundi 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 bwana fundi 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 noma sana mwanangu usiombe ukutane na fundi simu ukimwachia simu lazima atakutia ndimu mwanangu usiombe ukutane na fundi gari ukimwachia gari anaenda kujivinjari mwanangu usiombe ukutane na fundi randa kabati hajamaliza nataka kazi ya kitanda mwanangu usiombe ukutane na fundi cheleani yani kuosha mpa kuishona ndo mtiani basi twende fundi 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 bwana sikia fundi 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 noma sana fundi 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 bwana sikia fundi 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 noma sana mafundi fundi mafundi wana makusi mafundi fundi mafundi wana mausi mafundi fundi mafundi wana makusi mafundi fundi mafundi wana mausi kuna mafundi wa kukopa au na usiopoa vikoba kausha damu wanawajua akikukopa 10,000 akikulipa kaboni kuna mafundi umbea wanapenda kuniongelea eti kachwa na nini na sasa hivi kafulia kuna mafundi vinyozi yao nao wana hatari yani hata kumundisha kinyoa piskari kuna mafundi umeme leo na watu waseme chula na kata viuno taneswa na kata umeme ume ume yani mbako wacheme zamu ya kodi jemalo kapipo pije sebene mama we alo Champini kuke wenza kwa nacheza Wewa nasubili nini Ajui kucheza kama chale champini Basi tuende chale champini Chale champini Chale champini Chale mpato oneshe chale champini Chale champini Chale champini Anikiwa na shebi bogu kwa mtambo Anakubali sana mwanangu kuke taira Anyumbani sasa Nikiwa na wanangu watagi ubafuni Nakubali sana wanangu wanandosa Watoto alodi mnadisio Wase wakona kari Nakubali sana meneja kamuti Wanangu vipi tena? Ya Uwe acho mwanangu Kila kazi na chama mtu wake UMC 297 code number Sigia tena We wanangu kazi ya kuya boda boda Inaniweka matatani Mi mwenzenu kazi ya kuya boda boda Kuhi acha mina tamani O wanangu kazi ya kuya boda boda Inaniweka mashakani Mina sema kazi ya kuya boda boda Kuiacha mina tamani Nasikia mazese Kariyako Washapita Nasikia migese Mologolo Washafika Nasikia mazese Kariyako Washafika We jamani migese Mologolo Washafika Mwezi wa boda boda Wezi wa boda boda, bona tatoto alo Wezi wa boda boda Wezi wa boda boda Wezi wa boda boda, bona tatoto alo Wezi wa boda boda We mama o oh, oh. Bona, kisicho riziki Hakiriki nimeamini leo Na ngombe wa masikini Wole zai nimekubali matokeo Choriziki, akiliki nimeamini leo Na ngombe wa masikini Walia zai nimekubali matokeo oh.
kona nilipata bilia mlandizi sokoni akasema nipeleke mbwa wa shuleni oya tulipofika kwenye kona juu kilimani akaanza kunikaba oitabani ni wanangu nilipata bilia mlandizi sokoni akasema nipeleke mbwa wa shuleni tulipofika kwenye kona juu kilimani akaanza kunikaba oitabani aya akili kanituma nikimbie mara wakatokea wenzie wakaja wakanikamata ona mwili ulikosa nguvu macho amentoka siamini macho yangu boda boda inaondoka ila tunarudisha na nyuma mambo ya kuibiana mwenzenu naona noma polisi kupelekana tunarudisha na nyuma mambo ya kuibiana mwenzenu naona noma polisi kupelekana ila wenyewe si mnaona tunavoishi si mnaona oya jamani si mnaona tunavoishi si mnaona okay hii kwa niaba bwana anikiwa atikila rekodi nikiwa na producer Roger Midundo Midundo oya wenzi kwa singeli sikucheza imeruhusiwa wenzi kwa singeli sikucheza imeruhusiwa basi ingia kati ya kuanza kwa bunjia leo je nani wana wembona najua tupigie ni kwa chino tunataka kuisikia wote twende chino wana manto chino wana manto chino wana manto chino we mwanangu kuke chino wana manto chino wana manto wazo akiba nakubali sana mwanangu Yusko production nisalimie player Chuse nakubali sana wazo watatu kwa funi omboi sasa wazo sasa na mimi nakubali sana mwanangu chaneli mwanangu akushenwa kupendeza wazo wa Yusko chama mwanangu wa Cuba nakubali sana mwanangu mwange mwangesa watoto alino Asholo Toba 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 MC eh bwanangu umeungurumisha ile mbaya mwanangu kwanza kichupa kikali lakini pia location mwanangu kwa kweli zime yani zinawavutia zaidi watu unajua yeah, yeah. Na location hizo ni wapi mwanangu mbona ni walikuwa wanasema umelala pale na nini ilikuwa ni wapi bwana kwetu kibaa kibaa hiyo hii kibaa mwanangu watu wa kibaa wana enjoy sana watu wa kibaa na enjoy kutokana na burudani kutokana ile na mtu mwenyewe mimi si Mr. Burudani na najua mwanangu watu wa kibaa yeah. Ulipokuja kwenye kibaa tunasema mwanangu tunakusubiri tukuone yeah mpaka sasa hizi mwanangu wale watatu wanne tu unajua yeah kuna mwanangu kuke najua sasa hizi atakopa ananiangalia ndio kwamba alikopa ananipigia simu muda wote da Kachu vipi mbona tuoni? Yeah. Kuna manager zero. Ndio. Yeah, alikuwa ananitumia message muda huu. Mm. Yeah, wote wa wanangu. Sema na wanangu wengi zama nikiwajumlisha hapa. Huwezi kumaliza. Yeah, utakuwa waishi. Kachu msindo huyo hapo lakini pia ukiangalia kwa rakaraka kuna mrembo huyo hapa anaitwa T-shirt baby. Bana anasema kwamba na Kachu MC bana ni noma sana video yako kali. Lakini yeah, pia ngoma yako boda boda tumeielewa. Lakini pia huyu anaitwa manager Kibode kutoka Pugu kona mwalimu mkuu. Bana safi sana Kachu Mpemba. Big up sana mwanangu Kachu amekiwasha. Bana kikubwa zaidi bana Kachu MC anapatikana kupitia namba namba nyepesi sana. Namba Kachu MC ni 0621. Yeah. 10 yeah. 23 yeah. 89 69. 69 mwisho. Mwisho 69. Hebu irudie vizuri, rudie vizuri. 06 21 ndio 10 23 69 yani 69 yani 69 mwisho yeah. Mitandao ya kijamii unaandikaje mzee? Mitandao ya kijamii ukienda kama pale YouTube ndiyo. Ukiandika Kachu MC ya utaendelea kupata burudani. Ndio. Ukienda TikTok kule natumia kama Mr. Burudani. Sasa. Ya utaendelea kupata burudani. Mm. Ya ipo hivyo yani na mitandao mingine kote Kachu MC natumia. Eh bwana karibu sana ndugu yangu. Ya nashukuru sana. Eba tufuatilie mitandao ya kijamii tuhakisha tunamfollow pale sio. Lakini pia twende tukatazame
na tukaimalizie video vizuri yeah. Maisha yaweza kuendelea. Wanakacho MC. Big up maneno machache kwa niaba ya mashabiki zako. Eh. Mashabiki zangu mimi nachowaomba kwamba watufuatilie mitandao yangu ya kijamii, waende YouTube, video ipo YouTube tayari mpaka sasa hivi ninapozungumza. Kwamba hata sasa hivi anaweza kaingia, akaicheki chapo tu na bado ipo. Eh. Kwa mimi nashukuru sana, tuendelee kusupportiana kwa namna moja au nyingine. Ndio. Nashukuru sana. Bwana Manda Music, naomba sasa tuondoshe Kachu MC. Moja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri, lakini ukiangalia kwa haraka haraka audio yake tumeisikia. Lakini bado pia tumeangalia, tumetazama video kali ambayo ya bodaboda. Kwa kweli sio mbaya, kwa sababu moja kwa moja tukianza kipindi kizuri kinaitwa Bodaboda Live. Basi ngoma itahusika kwa namna moja ama nyingine. Bwana sasa tumana tukutane kesho. Kesho. Nana Lounge pale au vipi? Yeah. Haina noma, big up sana. Nashukuru sana. Washapita nasikia migesi Morogoro washafika nasikia manzese Kariakoo washafika we jamani migesi Morogoro washafika mwezi wa boda boda mwezi wa boda boda bona tatoto alo mwezi wa boda boda mwezi wa boda boda wezi wa boda boda, bona tatoto alo. Wezi wa boda boda, we mama oh, oh. Ona, kisicho riziki, hakiriki nimeamini leo. Na ngombe wa masikini, wali ya zaini mekubali matokeo.